Vijana Tielana. Warembo ha. Wamama mme. Mimi jambo langu linaenda kwa Chebukati. Ajue ya kwamba atutaki a waste time yetu. Zile signatures zenye zilikuwa collected zilikuwa zaidi ya milioni tano. Na hizo signatures zote ziko sawa. Atutaki upuzi yake ya kudileisha hii mambo ya referendum. Vijana team. Jambo la Arab Mashamba na Arab Kimwarer. Ajue ya kwamba wheelbarrow sio maendeleo. Juzi alienda huko Bomet akapeana